You talk, you miss. I tell you, kwa paparazzi, inahitaji moyo. Kwa paparazzi, inahitaji uwe na moyo mkubwa. Mimi hapa niko katika kanisa ya Redeemed Gospel Church JCC Likoni Mombasa. Na vile unavyojua hapa palikuweko na kongamano kwa juma nzima. Na mimi hapa nilipo sasa huko hakuna watu huko. Hakuna kabisa. Wale watu wote walikuwa hapa wameenda kongamano imeisha njana na watu wameelekea mahome. Na mimi sasa hapa nilikuwa nimebaki, mimi ndio delegate from Soweto, Likoni, maeneo ya huku bridge huku site za mtongwe huko. So mimi ndio nimebaki hapa na nimepark, sasa ninaelekea mahome. So my friend, God bless you, ma wangeni wetu, madelegates wetu kutoka inji tofauti. Huko mliko, wale wa Amerika, wale wa Burundi, wale wa Rwanda, wale wa kutoka Congo, wale mandramisti. Yani wale wote mlio kuwa mahali hapa, wa inji za inje na hapa ndani pia Kenya, kaunti zote. Tunawatakia tu muwe na safari njema, Bwana walinde na waepushe na mikosi na balaa mnapoenda. Na mkienda na imani kwamba mumeenda na date ya conference next year, msipange kukosa. Basi uwe mama, uwe mzee, uwe kijana, nyote mnakaribishwa. Basi popote ambapo umetanzama hii clip, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, My Story, Your Story, WhatsApp status, Instagram, Westgram, Twitter, Yahoo, na kila mahali popote ambapo umetanzama hii clip, unakaribishwa next year. Usipange kukosa, panga kupatikana, na Bwana Yesu akubariki. Ni mimi reporter wako Isaac Msau nikilipoti kutoka Likoni Mombasa, katika kanisa ya Redeemed Gospel Church JCC Likoni Mombasa, iliyoko maeneo ya Madhale, katikati ya manyumba ya Tena Purchase. God bless you guys. Shalom, shalom, shalom. Nakata, wajeni kuniangalia mimi, nakata. Nakata, hii ni CV. Hii ni CV, nakata sasa. Si hivyo hivyo? Nakata. Na nakata hivi. Hivi. Peleka hapa juu hivi. Ndio utajua kweli ni CV. Hapo. Nimekata.